Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzania TV. Sasa kwa upande wa Simba Sport Club hii leo wanaanza kutafuna vipolo kama ilivyo kawaida upande wa ligi kuu Tanzania bara. Na kwa upande wake mwalimu Fadlu Davis anatarajiwa kuandaa kikosi ambacho kitakuwa ni mahili ili kuelekea mchezo huu dhidi ya Mashujaa katika kutafuta point 3. Na mimi hapa kabla sijakutajia kikosi ambacho kinatarajiwa kuingia kukiwasha dhidi ya Mashujaa, nikukumbushe tu wewe ambaye hajawahi kusubscribe, kulike na kushare video. Hii ni Dar es Salaam Tanzania TV. Hivyo fanya kusubscribe, kulike, kushare bila kusahau kucomment maoni yako katika eneo la comments. Mimi ni Ibrahim Mohamed. Karibu sana tuweze kuangalia kikosi kwa upande wa Simba Sport Club kinachotarajiwa kuzama dimbani ili kusaka point 3 dhidi ya Mashujaa. Kwa uzoefu wa mwalimu Fadlu Davis anavyotarajiwa kupanga kikosi kwenye mchezo huu husika. Kwa upande wa golini anatarajiwa kuwepo Musa Kamara. Kwa upande wa mwalimu anatarajiwa kumtumia kama kiongozi kwenye eneo la ulinzi, akiagiza kupanga mabeki wa mbele yake. Kamara anatakiwa kuwa mwangalizi kwa umakini, hasa kwa mipira ya juu na pale mipira inapokuja mipira ya cross. Beki wa pembeni kulia anatarajiwa kuwepo Shomari Kapombe. Wakati huo Valentino Nouma anatarajiwa kwa eneo la beki pembeni kushoto. Kwa upande wa Nouma tunafahamu ni mchezaji ambaye amekuwa akipata nafasi, anaonyesha uwezo wake. Ni beki ambaye amekuwa akionyesha kuwa na uhatari wa juu kulingana na vile ambavyo mwalimu amekuwa akimwelekeza kufanya ndani ya mchezo. Kwa upande wa beki wa katikati anatarajiwa kuwepo Chefondo Maron, amerejeshwa kanako kikosi. Kwa upande wa Chefondo Maron tunafahamu ni mchezo wa kwanza atakokuwa ameshiriki toka atoke kwenye majeraha. Chefondo anatarajiwa kuwa ni mwamba wa kuaminika katika eneo la katikati, akisaidia kusoma mchezo wa wapinzani na kutoa pasi, lakini pia anatarajiwa kudhibiti mashambulizi ya Mashujaa na kuhakikisha hawapati nafasi za uwazi. Wakati huo Chamu Karabu anatarajiwa kusimama kwenye eneo hilo akisaidiana na Chefondo Malon. Abu tunafahamu Abu atafanya kazi sambamba na atakuwa muhimu kwa kuzuia mashambulizi ya mpira mirefu haraka, lakini pia Fadlu anaweza kumtumia kama mtu wa kwanza wa kuanzisha mashambulizi kutokana na mchezo utakapokuwa, lakini pia atakuwa anatarajiwa kuanzisha mashambulizi kutoka kwenye eneo la nyuma. Kwenye eneo la viungo anatarajiwa kuwepo Yusuf Kagoma. Kwa upande wa Kagoma mwalimu anatarajiwa kumuona akiwa kama mlinzi wa safu ya kiungo, akihakikisha kuzuia mashambulizi ya kasi kutoka kwa Mashujaa na kutoa ulinzi wa ziada kwa beki wa katikati. Lakini pia kwenye eneo hilo anatarajiwa kusaidizana na Debra Fernandez Mavombo. Kwa upande wa Mavombo anatarajiwa kuwa ni kiungo mpito, akifanya kazi ya kugawa pasi kuelekea mbele na kusaidizana na kusambaza mipira kwenye eneo la pembeni na kudhibiti kasi ya mchezo. Kwa upande wa kiungo mshambuliaji anatarajiwa kusimama Jean Charles Ahoua. Kwa upande wa Ahoua atapewa nafasi ya kushambulia nyuma ya wachezaji wakati akitafuta nafasi za kupenya tu au kutoa pasi za mwisho, akiweza kupiga pasi za mbali na kuweza kuwa tishio kwenye mipira iliyokufa. Wakati huo kwenye winga wa kulia anatarajiwa kuwepo Kibu Dennis Kibudi. Kwa upande wa Kibudi tunafahamu anatarajiwa kufanya mashambulizi. Kwa upande wa kulia tunamfahamu ana kasi ya kupenya, akiwa na mpia anatarajiwa kuungana na Kapombe kuunda pressure ya eneo la pembeni. Fadlu anatarajiwa kumtumia kama mtu wa cross, lakini pia mtu mwenye uwezo wa kupenya katika eneo la pembeni. Lakini pia Elimpanzu anatarajiwa kuwa kwenye eneo la winga upande wa kushoto. Kwa upande wa Mpanzu tunafahamu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa katika eneo hilo, hivyo mwalimu Fadlu anatarajiwa kumtumia katika kufanya maamuzi ya kibunifu kiwa na mpira, lakini pia kutumika kuvuruga ulinzi wa Mashujaa na kuvuta mabeki wa pembeni na kuacha nafasi nzuri kwa upande wa washambuliaji. Lakini pia katika eneo la mfungaji anatarajiwa kuwepo Ateba Mbida. Ateba anatarajiwa kupewa jukumu la kufunga ili kutikisa nyavu za Mashujaa. Fadlu atamtaka kusimama vizuri katika eneo la mbele, lakini pia kusimama kwa nguvu, kusimama kwenye position kwa ajili ya kupata nafasi ya kufunga kupitia pasi za Ahoua ama kupitia mpira ya cross ambayo mabeki wake watakuwa kitumia. Hawa ndio wachezaji wanaotarajiwa kutumika katika mchezo huu wa leo dhidi ya Mashujaa. Mfumo unaotarajiwa kutumika ni 4-2-3-1.